Baba, mwenye uwezo, Baba, Baba, mwenye uwezo ni wewe, Baba, mwenye uwezo, wata waimbi, Baba, mwenye uwezo ni wewe. Baba, inua mikono zako zote mbele zake Bwana, funika macho yako. Baba Mungu mwenye uweza wote na mamlaka, wewe ndiye Mungu pekee mwenye kuinuliwa. Wewe ndiye Mungu pekee mwenye kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu pekee mwenye kusujudiwa. Wewe ndiye Mungu pekee mwenye kuinua wanyonge. Wewe ndiye Mungu pekee mwenye kutetea wanyonge. Wewe ndiye Baba wa mayatima. Wewe ndiye mume wa wajane. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Na wewe ndiye Mungu ambaye Musa alitumia. Na wewe ndiye Mungu ambaye Kalebu akiwa chini ya Musa alitegemea. Ndipo akasema ya kwamba, nimekutumikia Mungu utilifa moyo wangu. Ewe Bwana wa majeshi, wakati ambapo Musa alituma wana wa Israeli kwenda kupeleleza nchi, walikuwa watu 12 ambao walikuwa wote mwokozi wa rehema, wanawakilisha makabila 12 Israeli. Wengine 10 walikuja na habari ya kuvunja moyo, lakini Kalebu na Joshua walikuja na habari ya kutia watu moyo ya kwamba Mungu wetu ndio pamoja na sisi, na tunaenda kupenya na kuingia. Biblia inasema ya kwamba Musa aliposikia maneno ya Kalebu, Kalebu akiwa na miaka 40, ndipo Musa akambariki na akasema ya kwamba yuinje ambayo Kalebu ulikuwa umeikanyaga miguu yako, nimekupatia wewe na uzao wako, hiyo itakuwa ndio urithi wako. Na Biblia inasema yale yakapita, lakini Musa akaondoka na Yoshua akainuliwa na akaanza kuamua wana wa Israeli. Baada ya miaka 45, Biblia inasema ya kwamba Kalebu alikuja na neno lake ndani ya moyo wake, na akaenda kwa Joshua na akasema, Joshua, tulikuwa pamoja na wewe wakati mtumishi wa Mungu aliponipatia nchi ile, tulikuwa pamoja na wewe. Sasa Yoshua, ninaomba ya kwamba ukanibariki, ya kwamba ukaniombee, maana ninaenda. Ndipo mchana wa leo nimehubiri Baba neno lako, na ujumbe ni ya kwamba kudai kila ambacho Baba ni changu. Bwana wa majeshi, lineno hili Jehova limeanguka kwa masikio ya mtu mahali hapa aliyelipokea mchana wa leo, na amepata ufunuo zaidi na kupata kujua na kutambua ya kwamba kweli kuna vitu vyangu mahali zimekwamiliwa, kuna watu wamenikalia na mimi nateseka. Amepata ufunuo kama Kalebu. Bwana, ameingia nyumba hii mchana tu wa leo kwa jina la Yesu. Ewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu mwenye vita, Bwana usiyezuiliwa, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyefungwa, bali waliofungwa unawafungua. Baba usiyeweza laaniwa, lakini wenye laana wote unawabariki, unaondoa laana, Bwana wa majeshi, na unafanya aliyekuwa chini akapate kuinuliwa, Jehova. Na akasema, nimemwona Jehova, Baba wa milele. Mchana tu wa leo kwa jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, haijalishi wanaokalia mali yetu ya kwamba ukana uwezo wa aina gani, Bwana, tunaamini ya kwamba rafi ukiwa upande wetu, hakuna wayote mwokozi anayeweza kuwa kinyume nasi. Hata kama watatokea, watakuja tu kwa njia moja, lakini utawapiga Jehova, wataondoka kwa njia saba. Maana wewe ndiye Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Mchana tu wa leo mwokozi wa rehema, watu hawa wanasema kwa maombi kuanza kudai vitu ambavyo Baba vinahitajishwa kwa majina yao. Bwana wa majeshi, wengine wamezuiwa hata kujenga manyumba, wengine wamezuiwa kuona kuolewa, wengine wamezuiwa kunua
wa mashamba. Wengi shetani anawaandama. Kila wakati anawachanganya. Anawafanya paka wanajidharau. Wanaona kana kwamba hawana maana. Lakini Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi na mamlaka, uliyesema Bwana tukuite, nawe Yehova utatuitikia na kutuonyesha mambo makubwa, makubwa ya ajabu mno. Tunakuita mchana wa leo katika niwa nyumba hii mahali hapa Yehova. Tunakuita mwokozi kama vile ambavyo Kalebu alikuamini mwokozi, hivyo ndivyo nasi mchana wa leo Baba tunakuamini. Rabi tunaamini ya kwamba tutashinda. Baba tunaamini ya kwamba tutafaulu. Chochote ambacho Bwana kimezuiliwa ya kwamba kitatenge kwetu leo hii Baba yangu, kila aina ya kizuizi katika maisha yangu tumali hapa unaanza kuondoa. Wengine vizuizi na mapepo, lakini leo unaiondoa. Unawachia nguvu zako za kiungu, zinaondoa kila mawe ambayo imefunika maisha ya mtu, ambayo inaharibu maisha ya mtu. Nipozo wengine wanaangaika, nipozo wengine hawafaulu, nipozo wengine mateso na watawala, nipozo wengine wanakosa amani, nipozo wengine paka wamekonda hata pia wamekarara. Baba naomba leo hii ni ya kwamba neema yako ambayo ilikuwa juu ya Kalebu, ya kwamba alikutafuta wewe na utilifu kwa moyo wake wote, na akawa mwaminifu mbele zako na mbele za Musa mtumishi wako. Kalebu akanyenyekea ndiposa akainuliwa. Ninaomba hiyo neema ipenge ndani ya mtu mahali hapa, ili ya kwamba simba wa Yuda akutumike kwa moyo wake wote, akajitolee Bwana wa majeshi wakati unaofaa na usiofaa. Maana kuna baraka tunapokea kwa sababu ya kutumikia wewe na utimilifu wa neno yetu Jehova. Hiyo ndio ilifanya Kalebu akainuliwa, na ndiposa Musa akamtabiria. Na Kalebu alikuwa na miaka 40 na akakata na miaka 45 akafika na miaka 85, lakini anaambia Kalebu ya kwamba I am strong as I was at 40. Sasa Yoshua niambie, mimi ninaenda, mimi ninawaendea. Wamekalia nchi hiyo, leo ni siku ninawaendea. Mali yangu imezuiwa, maisha yangu imefungwa. Kuna watu wanasema sina haki ya kubarikiwa. Kuna watu wanasema sina haki ya kumiliki chochote. Wanataka nimiliki mateso, wanataka nimiliki laana, wanataka nimiliki mapepo, wanataka nimiliki shida. Lakini mchana tu wa leo, Bwana wa majeshi, huyo mpendwa mchana huu anaponyanyuka ndani ya moyo wake na kusema leo, Mungu wa Kalebu hiyo ninaamini, Mungu wa Yoshua huyo ninamwamini, Mungu wa Musa huyo ninamwamini, na leo ninapokea kila ambacho ni changu. Ninaanza kudai, ninakidai, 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 maana natumikia Mungu na utimilifu wa moyo wangu wote. Leo ninadai kila ambacho ni changu, baraka za uokovu ninadai siku ya leo. Ninakataa vilio, ninakataa mahangaiko, ninakataa kujihurumia, ninakataa mateso. Nimeamua mchana wa leo, ninaanza kudai kila ambacho ni changu. Watu wamekalia, leo ninawaendea katika jina la Yesu. Leo ninawaendea, leo ninawapomoa, ninapomoa madhabahu yao, ninavunja vunja misingi yao yote, ninaangusha chini ngome zao zote, mipango yao yote ambayo wameipanga mpaka kuweka kiapo. Hiyo kiapo leo hii katika jina la Yesu inaanza kuivunja, inaondoka, inaondoka. Hayezi pesa walitoa, hayezi kama kuna mnyama walichinja wakamwaga hata damu. Nimesimama mchana wa leo, dhabihu tosha ni Kristo Yesu wa Nazareti, damu yake ni ya dhamana ambayo inanena mema kuliko damu ya Abeli. Hiyo damu ilimwagika pale Kalvari, inakanusha kasoro za ibilisi, kasoro chawi na waganga, maroho za kurudisha nyuma, maroho ambayo haitaki nifanikiwe, ili hali kuna baraka zangu. Mchana tu wa leo, ila kizuizi ninakiondoa, ninakipomoa, ninakiteka nyara, ninakimoa ndani ya maisha.
maisha yangu. Njia ambazo zimefungwa natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaenda na Mungu wa kale tu, na leo ninafaulu. Ninaenda na Mungu wa Yoshua, na leo ninafaulu. Ninaenda na Mungu wa Musa, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Huyo ndio Mungu ninaamini, Mungu ambaye alishinamia kina ana. Huyo ndio Mungu ninaamini, Mungu ambaye alipigania Elisha. Huyo ndio Mungu ninaamini, Mungu ambaye atetea Jeremiah. Huyo ndio Mungu ninaamini, Mungu ambaye atetea Daniel, Shadraka, Meshaki, Abednego. Huyo ndio Mungu ninaamini leo, kwamba kila ngome inaenda chini siku ya leo. Ninaanza kuvichukua vitu ambavyo ni vyangu katika jina la Yesu. I am now claiming that which belongs to me in the name of Jesus Christ. Anza kudai mpendwa vitu ambavyo ni vyako na umezuiliwa. Anza kuvidai kale Bwana anakambia Joshua, kuna mahali nafaniwe. Joshua ninaenda, Joshua ninaenda, Joshua ninaenda. Joshua leo napokea, Joshua niweke mkono. Leo ninaenda, leo ninaenda, leo ninaenda, leo ninaenda, leo ninaenda. Watu wazame kwa maombi, watu wazame kwa maombi, watu wazame kwa maombi, watu wazame kwa maombi, watu wazame kwa maombi. Ole buna ingia leo, kitu ambacho ni yako leo unavipokea. Wamekaa muda mwingi, kwa hivyo nasema ya kwamba Kalebu alikaa miaka 45, lakini akasema hapana, kuna mahali ninaenda. Wakati Musa anaongea na yeye alikuwa na miaka 40, akakaa ingine 45 mpaka akafika 85, lakini anaambia Joshua, I am so much I was at 40. Ninaamini Mungu atanisaidia. Baba kusaidie, Rabina kusaidie, Mwokozi akakusaidie, atetee maisha yako. Kila haki umenyimwa, Jehova kasimame, ni kwa niaba yako, na katele jambo ambalo sio la kawaida. Ulipo unaingia, ulipo unaingia, ulipewa hiyo urithi. Kuna baraka za urithi ambazo wengine wamenyimwa, wengine walipewa mashamba hata na mababu zao. Leo watu wamekwamilia, wengine walipewa shamba hata na mchomba yake, kwa sababu ya matendo aliyotenda. Na siku ya mtoto wa mchomba wamekataa. Leo ni siku njema ambayo Bwana wa majeshi amesengaza, akasema ya kwamba lazima tuvitai vitu ambazo ni vyetu. Wengine kazi yako ilishughuliwa, ndiposa tunahangaika, lakini kazi yako iko katika jina la Jehova. Anza kudai leo, vizuizi naondoka. Nchi orebu unaingia, hiyo inaitarishwa jina lako. Hiyo ni urithi wako mpendwa, baraka zako hakuna mwingine ambaye atazichukua katika jina la Yesu Kristo. Mume wako hakuna mtu atamchukua, mke wako hakuna mtu atamchukua, watoto wako wataibiwa wala wataharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye milele, Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, tumekuwa nyumba hii tangu siku ya Alhamisi. Ninaomba teremuka tena vile ambavyo Jehova uliteremuka siku ya Alhamisi, ukateremuka Ijumaa, na umeteremuka hata leo kwa mkia hapa mchana wa leo. Tena teremuka mahali hapa, maana kuna watu wamenyanyaswa, kuna watu wamefinyiliwa, kuna watu wamezugumiwa maroho ya kuwatesa, kuna watu wamenyimwa haki, wengine hata maeneo ya kazi wamenyimwa haki. Lakini Jehova, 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 kama watasema kama Kalebu ya kwamba I am strong as I was at 40, basi wataamini kwa hiyo maneno, na leo watapenya katika
katika jina la Bwana Yesu. Leo hii watapenya, dira zinavunjika, miamba yote inapasuka, milima inashushwa chini, bahari zinakauka, ili moto wavuka ingie urefu. Maana ni urithi wako, anakudai kila ambacho ni chako katika jina la Yesu Kristo. Anza kudai kila ambacho ni chako kwa jina la Jehova. Unadai kwa machozi na imani iko sawa, na kusema leo hii ninakipokea, ninapokea watoto wangu, ninapokea mashamba yangu, ninapokea maploti yangu, ninapokea kazi yangu ambayo nimezuiliwa, leo ninaipokea. Milango iliyofungwa leo inafunguka, njia ambazo zilifungwa leo zinafunguliwa. Watu waende wamuone Jehova, watu waende wamuone Bwana, watu waende wamuone Jehova Mungu wa Israeli. Aende pamoja na wewe, aende pamoja na wewe, aende pamoja na wewe. Kila kizuizi wanadamu walio hai wanaojifanya marafiki, kumbe ni maadui. Wengine ni watu wa ukoo wanajifanya kuwa na wewe, lakini ajenda yao ni waharibu wa destiny. Siku ya leo au ni watu naongelea, tunawalipua wote, tunawakemea, tunaangusha chini nia zao, mawazo mabaya, madawa ya ushirikina, madawa ya uchawi. Ile wengine wanaongea na wameweka kwa midomo ili mambo yanipite, chama wa leo kwa jina la Yesu, tunakamata hizo anga, tunateka nyara mawazo yao katika jina la Yesu Kristo. Watu ambao ni maadui, hata yao ni maisha yako yaribike, hawakutakii mema, wanakuazia mabaya, lakini kwa kuongea wanaonekana kana kwamba wako pamoja na wewe, kumbe Mungu amechunguza mioyo, anaona they are not supporting you. Leo tunawalipua katika jina la Yesu Kristo, maana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kazi zao, tunakataa na tunakataa, tunawapinga na kuwakemea katika jina la Yesu Kristo. Tunawasukumia roho ya kuchanganyikiwa, wakachanganyikiwe, waumane wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu, wapigane wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu. Shimo ambalo wamekuchimbia wenyewe, wakaanguka ndani na watoto wao, na wakabaki kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye milele, hatutashindwa kuanzia leo, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana wa mabwana anaenda na sisi, Mungu wa Israeli tunamuita leo. Ninahisi ameitika, ninahisi nguvu zake, neema yake ameiwachilia, hiyo mapepo inaondoka ndani ya mwili wako, hiyo maroho ya mauti mpaka inakutishia, unaonanga unakufa, hiyo leo inaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Bwana wa mabwana. Kila kazi ibilisi ndani ya mwili wako na kwa maisha yako, leo inaondolewa. Magonjwa ya mapepo leo inaondoka, maroho za kusukumwa za kunyonga hata watoto, hiyo tunakemea. Maroho ya kuuawa, hiyo tunaikemea. Maroho ya kujinyonga, hiyo tunakemea. Hasira mbaya ya kuwaza mambo ya kuua wengine, ni roho umesukumiwa, hiyo leo tunaikemea na tunaikataa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wa Kalebu aliyemsaidia akaingia urefu, ameshuka nyumba hii kwa jina la Jehova. Mungu wa Kalebu aliyesaidia Kalebu akaingia urefu, leo kwa jina la Yesu na kwa msaada wa Mungu Baba, ninakutabiria unapenya, ninakutabiria unapenya, ninakutabiria unapenya, ninakutabiria unapenya, ninakutabiria unapenya kwa jina la Jehova. Mungu aliye mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele,
asiyebadilika asiyeshindwa, anainua wanyonge, mtetezi wa wanyonge, Baba wa haki aliyejua kweli. Kalebu, Musa alimwambia na akasema, hiyo ni urithi wako, huyo ndiye Mungu tunaita leo. Watu wanamwita Jehova, vizuizi zinaondoka, magonjwa ndani ya mwili wako, ndani ya demoniki, hiyo inaondoka. Nguvu za uchawi na uganga ambazo umesukumiwa zimekuletea magonjwa, na wakati unapimwa kwa hospitali, inatoa kansa, inatoa presha, inatoa ulcers, kumbe ni mapepo, katika jina la Yesu. Na kwa mapigo ya Baba wa mbinguni, sisi tunaponywa leo magonjwa mikono, migongo, magonjwa ya kifua, tumbo, hiyo inapona leo. Magonjwa ya presha, ulcers, hiyo inapona leo. HIV kansa, virus zake zote leo zinaondoka katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zinameza hizo virus zote ndani ya mwili wako kwa jina la Jehova, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Baba wa milele. Nani kama wewe Jehova? Tembea nyumba hii, tembea mahali hapa, ukombozi umeanza. Baba ameshuka, ukombozi umeanza. Urefu unaingia, waliokuzuia leo watakuzuia tena. Bible imeniambia malaika wake Bwana akaenda akaambia Mary pamoja na Joseph, sasa mnaweza rudi, maana waliokuwa watakuwa mtoto hawako tena, hawako tena. Kwa jina la Jehova, kaza ibilisi zinafika mwisho. Maneno ya laana iliyotamkwa kinyume na wewe na inakamilika katika ulimwengu wa roho, nami kwa neema ya Jehova nimesimama kwa zamu ya Mungu, na kwa kazi niliitiwa na inge katika ulimwengu wa roho. Ayote ninakanusha, ayote ninayakanusha, vile walisema kinyume nami nasema unainuliwa, nami nasema unabarikiwa, nami nasema unafanikiwa. Milango yako inafunguliwa, mapito yako yananyoshwa. Laana nimekuondolea, maana Kristo Kalivari alisema yote imekwisha. Laana zinaondoka, laana za mababu, laana za kina nyanya manti, zote zinaondoka. Laana za wachawi na waganga, zote zinaondoka. Vifungo zote wamekufunga nazo, leo zote zinavunjika, nira zinakatika leo, katika jina la Yesu. Maroho ya kuchanganya wewe, ndoto za mapepo yenye wewe unaota, na ukiota hiyo ndoto mambo inaharibika, hiyo mapepo inaondoka, hiyo alamu ya mapepo hiyo inaondolewa leo. Maroho ya mizimu haitanena na wewe tena, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, rabi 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 rabi, umeshuka nyumba hii ili uokoe mtu, ili ukomboe mtu, ili ufungue mtu, ili uponye mtu, ili umtangazie mtu habari njema, ili utangaza anabarikiwa, ili utangaza ameinuliwa. Wanaotaka kuolewa na kuoa na kuna vizuizi, hiyo yote inaondoka leo katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, mambo mapya inaanza katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata hiyo maroho, tunaimeza yote, tunaikamata leo. Hiyo maroho inakuzuia, iliyotangulia wewe, ilitesa maisha yako, leo kwa jina la Yesu, nikiwa juu ya haya madhabahu kwa zamu yake Bwana wa mabwana, kwa neema yake juu yangu, roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, na leo amenituma nyumba hii katika jina la Yesu. Hiyo miamba inapasuka, hiyo mapepo inaondoka. Nguvu za Bwana, nguvu za kiungu zimewachiliwa, hakuna kitu kitazuia kwa jina la Yesu Kristo. Hey, Baba unaweza, ni nani kama wewe ni Shaddai? Jehova, Jehova ulisema iwe nuru ikawa nuru, na mwanzo ilikuwa ukiwa, na giza imefunika kila mahali, roho yako alikuwa anatembea, na ukasema iwe nuru. Ninasema iwe nuru leo, may the spirit of God now move in your life and in my life, in the name of Jesus Christ. And mira tu
zinakuchika. Pepo inaondoka, pepo inaondoka. Nguvu za Bwana zinakuangukia. Hizo nguvu za Bwana zinakuangukia. Hizo nguvu za Bwana zinakuangukia. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Nguvu zake Bwana zinakuangukia. Nimesimama kama Yoshua, vile alisimama akaombea Kalebu. Leo ninakuombea, ninawachilia upako na neema yake Bwana inayokaa juu yangu iende na wewe. Neema yake Jehova ambayo imenisaidia mpaka kufika siku ya leo, neema ya kufaulu, neema ya kibali, hiyo inakuja juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana wa Mungu ni hai milele. Weza Jehova, weza Jehova, weza Jehova. Oh,